So guys, nataka kuwashukuru nyote kwa support yenu ambayo mmekuwa mkinipea. So hii nyumba mnaona tumeka meboma, tumeka udongo, right? So tutakuja tufanya rough cast, alafu tuweke mlango ya chuma na madirisha tuweke. Sawa sawa. So mkiangalia nyumba, hii ni nyumba, mnaona ni nyumba kubwa sana, si nyumba ndogo by the way, ni nyumba kubwa, a big house, okay? So nataka niende nionyeshe ile ambayo ilikuwa mzee. Muone chenye God amefanya kupitia kwenu. Habari zenu? Mama ko home. Oh. So hii ndio ilikuwa nyumba mzee. Mama ndio anatoka maji. Mama habari yako? Uko poa? Unasikiaje vile tumekujengea nyumba mpya sasa? Nimebaya gas mzuri sana. Ulinipea kuku nikafurahia sana. Wewe asante sana. Umebarikiwa? Umebarikiwa. Uko sawa eh? Uko sawa. Naona umetoka maji? Nimetoka maji. Eh? Watoto wako tutawasomesha, sawa? So ndio nyumba ilikuwa mzee nyumba yake. Okay? Naona? Ndio ilikuwa nyumba yake mzee. So Mungu amefanya makubwa guys. Right, naona? Kwa nyumba mzee. Oh my God. Yeah. Ndio ilikuwa nyumba yake mzee. But God has done it. Hey, atukumbia mzee tuna rush. Yo. Ndio ilikuwa nyumba mzee. Alafu mpya ndio hapo. Alafu mzee ndio hapo. Naona mzee mpya ndio hiyo. Alafu mzee ndio hapo. Sasa bye bye wasalamu.